Hakika chenye imetuleta hapa ni kwamba tunataka mfalme. Tangomo mio de wadua ruot. Kwa sababu gani ambao tutataka Mungu? Taonge jibosetimo enango mademi waduare. Kama kuna kile ambao ashafanya, kwa nini tumtafute? Chuto ananeno ninga miduaro eninga mosetimo gimoro kiwindu kajo motimo negiwacho. Hakika anasema mwenye anatafutwa ni kile yule ambao ashafanya kitu na inasikika kama wengine wanasema. Aneno tanga muningu jiduao eninga mosetimo gimoro kujo motimo negiwindu kawacho. Naona kwamba mwenye anafaa atafutiwe ni yule ashafanya kitu na wale washafanyiwa wanafanya ushuda. Kitu ungetiende mwono waduare ngama nakendo mosetimo negipukwa windu kajiwacho. Haifai tutafute yule ambao wale washafanyia awajasema kila ambao wanasema. Umiotile mo kapoko yalo watu mimiro yalo. Usiku kama nene jayuguriwa. Wapako Yesu. Tukufu kwa Yesu. Wapako Yesu. Tusifu Yesu. Tunya windo kunenga wetu lonenga tachiel. Uyu wangu inaisi na wache nafasi kwa mtu moja. Jala mawindi tunye ni jalminu wa yale ni chigi moseti mona. Yule mba anaisi moyo wake kwamba yule mba anataka kuhubiriwa kuna kila shanifanyia. Kitu windi. Sikia. Kata kapo kitumu ni bika minu wa bieni. Hata kapo ujasimama uji sema mwono za ukuja. Okwa duwaranga maluo mavi ugenya tuluksi no telu wanda. Atutaku yule mbao anazunguka ni ugenya na kumusindo mpaka luanda kutino pia kufwane Yesu ya Nazareth. Amina. Tuwadu waunga matimbo nijo wadu wakataka wabede dala ya singutika. Tunataka yule mbao analenga kisema wenzido na tukikaa hapa kwa mtumishi wa Mungu. Ama ngama mechalo kama mapinyu nugi kuka. Mimi ni fulani na dunia ilikuwama na mimi hapa. Ujali mimi ole kume ni na windo motimo na ma. Na huyo mata ilezo kwake nilisikia kanifanyia hiki. Kichi windo. Kwa sababu nasikia. Liwe ni tunindo maracho kwa duwaru juma chesu. Vite imelala vibaya tutaki wakumchezo. Kwa duwaru juma lui kundu wake mane wanene lotu wanbi. Tunataka wale ambao wanashindo kwa goli yetu ambao sisi chukua. Buodokne Yesu ya Nazareth. Aleluya. Umiutunya kombo muna wetulo neja neno. Kwe wangi nataka ni wate nafasi kwa mshudaji. Yesai mundu bithimerwa. Aleluya. Amuso wengi Yesu ni Yesu. Nimewasalimu kwa jina la Yesu Yesu asifiwe. Chunya ogoyo ni nyasaye mendungiro kamano. Moyo wangu umeshukuru Mungu mkuu. Udhiambo machungi ndala nyarogangaka. Jioni ambayo nimesimama katika boma la mtumishi wa Mungu. Achimu mwanda bedi ya neno mari Yesu Kristo. Nimesimama niwe mshudaji wa Yesu Kristo. Nyasaye manote mwanangono maruwaru. Mungu ambali nifanya neema ya wokovu. Kumnyinga ilunga ni Rosemary Opere. Kwa jina ni Rosemary Opere. Anyar kano kabonyo. Ni binti wa kano kabonyo. Moda kabondo. Ambao wanaishi kabondo. Nyasaye unasona daki pinyo lambu ngode. Mungu amemtengeneze makao lambu ngode. Adako mabei. Naishi mabei. Wache machunge nyime kuduti enone. Nene ambao nimesimama mbele yake na usiku. Noli mchunya kanyapi mate. Ili nizuru moyoni Mungu nikiwa mtoto mdogo. Kani jaklasa uchia. Kama mimi darasa la sita. Wache ni chunya maye na uko ere. Hii jambu moyo wangu wandani ya huku wa inaifraia. Kieche nane no kakajomu archalo. Kwa sababu nilikuwa naona vile wakole wanakuwa. Engima na marudongo na. Katika maisha yangu ya kukua. Na ardongo kanya theodie. Nilikuwa kama mimi ni mtoto wa imani. Kendo minu wagiuwa nwanawari. Mamangu na babangu wali wakolewa. Kuru warugu neneo kuboru koda. Sasa hii wakua haikuwa bali na mimi. Nenu wache manangeyo. Ni jambu ambao nilikuwa nimejua. Engima na kakajomu. Chakodongo katika maisha yangu ya kukua wangano neno kawanyetindo maka odwa mwandu nitire macho yangu iliona kama sisi kwetu kulikuwa na mali wanwa nene gipesa babangu alikuwa na pesa kinone wadongo kao kwa pagre tulikuwa kama tujateseka endango moko kanyasayo miengono dhimi ulo epeni kabondo kwa wakati mingine Mungu akimpa neema enda nuna adhi kule kabondo satana nubiro mupamo mwandu ilipukua nwa shetani alikuja katua mali kwa mikono ya baba yetu epeni kabondo kanyone wadaka watagore hapo kabondo tulishi kama ni wale wakuteseka Kenduchimu kuru neunge maberi mana wanyalo chamu. Hata chakula kukuwa vizuri chakukula. Endalo mana wane penyi kabondo kanyo. Wakati tulikuwa pale kabondo. Ne wadongo kake chichamu wa maradiere. Tulikuwa ama njai na tukule kweli. Kendo katalao mane nyalo waku maberi neunge. Hata vazi ya kuva vizuri ya kukupatikana. Nikitisatano biro mupamo mwandu endo tukono. Kwa sababu shetani likuja katoa mali kwa mikono ya
baba. Sama jeche nopa mwande lutuwenwa. Wakati shetane litoa mali kwa baba. Newa don kawa tagore. Tulibaki kama tunateseka. Kendo mwono minewa chie mabere peni kabondo. Ili tukule vizuri kabondo. Newa gwa mali. Tulikuwa tunafanya kandarazi. Upaki suruwa. Amina. Kendo mwono mingato norua kuwati. Ili muta vae viatu. Nena mali. Ilikuwa kandarazi. Mwono wa disi kulu mabere. Ili tuli shule vizuri. Nena mali. Ilikuwa kandarazi. Kataka lama selling apart. Kalamu ya shilingi kumi. Na huko nyalo fort mondongeo. Hata tuwezi kupata. Na hicho none nyakwadhia mali. Ilikuwa na lazimisha tuende kalandazi. Wanapata buge kama mama na ngato nyalo bedo go exercise book. Hata kitabu cha kuenda shuleni. Mondi bed book mindike. Ili kuwe na kitabu ambao unaandikia. Ena mali. Ni kadarazi. Chemo mabere mana wanyalo chamo malumu. Chakula kizuri ambao tungeweza kukula vizuri. Ugi kitarika chela kata tariki pale ugabii. Ikifika tarehe 25 na tarehe 1. Neno mena mamino au tedu. Ilikuwa ni mena ambao mamangu alipika. Todio kwayo chake dala moro. Akaenda kaomba maziwa kwa baba yingine. Mane mobiro tolo nwai omolono nwai olono watu wa mano. Hiyo ndio anakuja anatuwekea na tunakunywa. Mane ngima mana wadage penika bondo. Hiyo ndio maisha ambayo tuliishi na kule kabondo. Esama ne wane penika bondo kan. Wakati tulikuwa pale kabondo. Ne waga mal machengo moro. Tulikuwa tunapiga kandarazi mpaka siku moja. Janya kati moro ko ni kidwa na nyithindo mutegi. Mtu wenye akasema ukitaka watoto wa shujaa todhi ili nitija kano enda kwa watoto wa jakano nitindo gogi nitino mutege na yeye au watoto ni wenye nguvu sana adili ndio wenye lupuri putiji hakika tulikuwa tunaweza kulima kwa shamba la watu nikati tuluno minone puruta kichie kwa sababu wakati mamangu alikuwa anapanda na mei pesa mama nyalongi ogo fertilizer ni ungi pesa ya kununua mbolea kukua kuru ni wale tagro kumara gira nyewe tulikuwa kwa shida kake ngima na mara nyako jinsi maisha yangu ya usichana nyatema nyako mahitaji ni ngeni msichana mahitaji yake ni mingi leo kanyalo yudo dwaro mara nyatema nyako singeweza kupata mahitaji ya msichana watuno nomia goichole kapo dati hambo ilifanya nikagukia ushiriti kama mimi ni mdogo nikite nane nuka nyiriwete waru wakore mabere kwa sababu nilikuwa naona wasichana wenzangu wanijivaa vizuri wanu muna wakore mabere ni unge nami nivai vizuri hakuna upaki esuru nyaka chupi matene kangato nedwa nyoto nyakidega ma paka gudogo ukitaka kununua unaenda kukandarazi mana ngima mana dakgo hiyo ndio maisha ambayo tuliishi na kwa wangacha kuna notale nuka nyiriwete na gini nyiri mamoro wakore mabere sasa mawacha yangu ikifunguka naona wasichana wenzangu wamevaa vizuri abe tunyogombo mondo miacha kibedo kamano nami pia moyo wangu akatamani niwe wale esama nane dala wajua wadua wakati nilikuwa kwetu wapendwa ngima nana dongo kani nyakatia maisha yetu nilikuwa kama mimi ni msichana moja edi nje uya beach katika wavulana watano sama nane kini nyetendwa wakati nilikuwa kati ya watoto wetu nene kadua siku mano wado nyengima na nilikuwa na madua malingi kwa maisha yangu satanu kitu chuni mwa nyikuma shetani alienka moyo wa vita kwangu kendo hane ngima nana kini mongo yongima na mimi katika maisha yungu nilikuwa mkali zaidi ya maisha yangu upaki ya suruwe aleluya esama nabidu kajuchini magimirema sandongi mana wakati nilikuwa na mashetani ya asira kwangu anijichini nuku nalika chilmona diye oda mimi shetani ambie siku mwenye nikienda kwetu kwa wana managiwecha rio kende malenyalumi ya daa katoka dagi nilikuwa na maneno mawili ambayo ingefani ishi ama siishi kejechini nuku nalika chilmona nya sauti mnangona bede oda shetani alinibia kama kuna siku mungu lifanyi nema niwe kwangu tode chuma dagu kikiyan aming angominwa mume ambaye naishi naye asitusi kisehemu ya mama yangu. Kendo kiko yani uonwa. Na asitusi baba yangu. Kiko pingu wate mondo goya. Asinue mikono yake anipige. Kama kosa unge. Kama kuna makosa. Upaki suruwe. Haleluya. Watu mumi unichunya boko dambaka kamano. Chamba bali fanya moyo wangu likuwa inapiga boza nami. Nipindi wanonke ata mundu miapunja na karate. Watoto wetu waliniweka ili nijifunze kanda. Karate. Kendo negi kuna nenya tewa ili nyaka chalkenda. Wakasema wewe ni miti moja peke yake. Okwadu ni chingu moro kithika tedu tuja. Nicho mwenye umitagi. Hatutaki siku moja ukienda kuoleka mume aliye kuoa na kutesa. Huo negi keta mwenye umiapunye na karate. Sasa wamenieka nifanye karate. Mane gipunda kakinya logone chuo. Paka wakanifunuza jinsi ya kupiga mume. Kendo wana nangiyo kundema kogoku mnichoto nicho kinya lutingo lwete. Mimi nilijua sehemu ya mume ukipiga wezi inuwa mikono. Mano wate manumio katabedu mosikamata tingo wana kama kangiyo nicho kau kado uwe talenga linga. Iyo ilifanya nikiakaa chini hivi natazama mume kama sitaki kuongea na tulia. Satani kiro no nome do idre kuma kabisa. Satani ya ukali kazini kupanda kwangu. Eno na otama kata uweyo. Alinikataza kuongea. Upaki ya suruwe. Aleluya. Ekide kanda lokoro sudo. Wakati kama wakati inasonga. Satani nubi no kuma.
ngima. Shetani alikuja kwangu. Kodi wisiba. Na kichwa cha kuuma. Kodi yamo muko na ngima na. Na unajibu ambayo imefura maisha yangu. Satani nyalukoda kodi yamo maana yuka nyalidika ta school. Shetani alikuwa ananifura na jibu ambayo siwezi enda shuleni. Ejuma kajuma nyalo baraburu kuoma. Kila wiki naposuliwa jibu kwangu. Satani nukilo na wisiba maka bado penye kama tungisa lichungerenge. Aliniletea kichwa kuuma ambayo nikikaa chini ananiambia nitoroke. Kabido penye mosika mato kuna nichungerenge. Nikikaa chini tulivu ananiambia kimbia. Watuno nyalo miakao kitamba mara milo muda redu guu ya kama. Hiyo ilifanya nichukue kitamba ya mama nifunge kichwa. Sama satani uwe kona kama natujutichinya saitu bilo dalawa. Wakati shetani ananena na mimi hivu na watumishi wa Mungu wanakuja kwa. Sama kidonja dalawa toka minu mani uchimu matini mudo chende negito anavuni chunya chaugi kidoka nyalo mosoge. Wakati wameingia kwangu na kwetu na mama wetu amechitafuta chukula wapiki mimi na wadharau. Nangi unijutichinya saiki nijumade saiki juta mguyani. Nilijua watumishi wa Mungu ni wakukunya chai na kukukula samani. Teno nane no kakajwa muwari yu wakika lemo. Ilikuwa naona vile wakole wanaomba wakilia. Nane no kakapi wangi churiki notiju mgine uo. Ilikuwa naona vile machuzi na wadondowa. Watunu no miyo waru kudumbe na maboru kona. Yutambi jifanya wakumu ikasonga bali na mimi. Enalo boke penyi kabondo kanya. Wakati mingine uko kabondo. Nya jachini nubiro nani mondo jichu moro kawa. Shetani alikuja ili mume anichukue. Yala manedi wakawa naona enige duongo mosebe donga mangongo. Uyo analie taka kunichukua likuwa mzea amekuwa mkubwa. Tochige nowe. Na mume mke wake alimuaji. Sama chige nowe nubiro ili milo ni mondo minuomia amondo dio nyua. Wakati mke alimuata likuja kwa mama angu ili mama angu niende kwake anio. Nowe kode mkune ni winjo. Akaongea naye kama mimi unasikia. Mimi juma neno kenya tini ni nyakumutege na inya. Mama juma naona msichana wako ni mwenye nguvu sana. Ye na mwende miyagu muna nyume muna milo ipuru. Niruhusu ni mwoi ili nukupe ardhi ulime. Sama na winje kuhuyo kode menwa. Wakati niliposikia kiongea na mama. Watu nunomio puwanga nuchwe. Yujabi kafanya nikadunungwa na machozi. Nikitenda lote angini junuwa dha koku nyumu gilo. Kwa sababu wakati wote muka wisi olewa na ardhi. Nantingo wangamusu maku nini chogu nitochaya matalo nade. Inuwa machi yangu jikasima huyu mume alimidharau kiasika. Watu nunomio sama nuhuke balawa. Yujabi lifanya wakati lituka kwetu. Na lule tokoti kama mama kata kwa yanye. Nilizunguka kando ya nyumba nikaanza kumtusi. Satani kuna ni anikita kumanya logo goja duungeme. Shetani nambia ni kuna nguvu ya kupiga huyu mzee. Kino na watu ni witi mani yoko para na nyalo watu. Nikamwambia manina mbao kwa anafikiria naeza mwambia. Nikitindalo tema gengi mangaji nungeyo ni anangama ukuo. Kwa sababu wakati wote maisha yani Mungu watu walijua mimi ni mpole siyezi ongea. Agone nyasaye madungero kamano. Nishukuru Mungu. Watu nono mio na bedo kimirema mangenye chunya. Iyo jambu ilifanya nikawa na asira kuu kaiteke maisha yani Mungu. Nono mio chunya mochonyo negi minu waifuto mangeni. Ilifanya nikakasirika na mama yangu sana. Sama na chunyo rakodo minua. Wakati nilikasirika na mama. Satani nukuna ni muda regi sumu. Shetani aliniambia ni utengeneze sumu. Sama jetine na uyo kuna kabido kujimuosi. Ipo niongelesha tol pole pole. Akuni katandake pini taneno kangima na maberu unge. Kasema ata kama naishi duniani sioni mema. Tasa maberu minyalu tida gubende unge. Pesa nzuri ya kunichimu pia akuna. Nikitichimu kawe chimu tuwe chimu kawa gama. Kwa sababu tukikula ni kandarasi. Upaki ya suruwa. Aleluya. Esa machunya nogoko na mbaka. Wakati moyo wangu ilipiga na amigu. Satani ungise ni ansa mugike na to. Shetani ambie jibu la mwisho ni kifo. Chilu uje chini norebu na sumu na vya mazi. Yuhu shetani alikitinginizia sumu nile. Apenye tuwa kuta wanigaora maoti diye. Kwetu kulikuwa na mtu ama watu waendi. Teno kataka nindo dito kuduogi. Hata kama mbuzi yako imeenda wezi rudi. Epe ojwa kanyo ngilo nonyole nyipinde. Apu kwa mtu wetu nyoka kuu iliza watoto wa. Kanyi kama jechina nautera muna vya bedie. Apu ndio shetani lipeleka niende nikai. Nesama noeronyo mosika uki kinibunge kama. Wakati nilitambia katikati ya mstuni nikienda. Aonge mbaka mana wagoko numinua. Kukuwa na suli ya watu mpiga na mama. Aonge watu mara mara mana watu kolonyata wa mara mara. Sikuwa na mguzo lolote na mtoto wetu. Sama nagikiti ya ora. Lipufika kati ya mtu. Na bedo penyi kapiringo kama. Nikakati ni kama mtu ni atuwe. Na kitu tida penyi pika chodote na kama. Nikaweka mgu yangu kwa maji hivi. Taka chunyok ya koro nyato. Jinsi moyo siyo wapande wa mtu. Chunya mocha kogoyo koda mbaka. Uyo wangu ikaanza kupiga na miguzo. Uwadwe chunya na uwe koda. Uyo wangu ikapiga guzo na mimi. Taka duwa tota ananyaka tia. Jinsi nataka kukufa na mimi ni msichana. Sama uwe sebo nila lore kudu chunya. Wakati ya maneno walikuwa nazungumuza nami. Na bedo penyi mbaka.
mos. Nikaka pole pole. Kaduga ling mos. Nikilipo tulia. Na winjo dolo moro kulunga. Sikia sauti ngine kaniita. Sama dolo nolunga kulungu. Alipo niita katikati ya mstu. Nolunga, nolunga didek. Akiniita mara tatu. Ukuna ni rosu kitoche diya mati. Ya rosu kikufa unaenda motoni. Rosu kitoche diya mati. Rosu kikufa unaenda motoni. Sama na lokura kama muda nginga malunga. Nipo geuka niangalia yule niita. Na yulu kane bungu motuere. Nipata niku kwa msichakani. Nechuna nocha kuhuyo. Ni wangu ikaanza kuongeate. Sama na bileti ya orakae. Wakati nilikuwa nakuja kando ya mto. Mungu ngamanaga ogombaka. Hakukuwa na mtu ambaye nimemwamini. Na manone na mwana bieti ya orakabenene wonge. Yule aliyeniona pia kuna. Twene ngano manyalo nuonga. Nani anaweza niita? Wacha nanomio dada nukirini. Hiyo jambo ilifanya mwili katetemeka. Piwa ngano cha kuchue. Machozi kaanza kutoka. Na tamana tinga luta nolwa rope. Dawa niliyobeba mkononi kaanguka. Tuwana nayo wa kibungu. Nililia kwa msituni. Sama yuwa kunoroma. Wakati kilio ilinichosha. Na utu muskado kodwa. Nikatembea polepole nikirudi kwetu. Ongenga manongeyo kama na ae. Hakuna yule alijua mahali nilitoka. Na penyo mama ni mama chokuwa kadekanya. Kawabia mama mkutano inaenda wapi. Nungisa ni chokuwa kadepi nkindu. Akanabia mkutano inaenda kindu. Sane chokaliki misudu wadhi finyi kadongo. Na hii tukona mwishu wa mwizi tunaenda kadongo. Na hakuna niye na mwadu wadhiko ni chokuwa. Wadhi niruhusu tuwende na wewe kwa mkutano. Samadu wadhi misuduwe. Wakati tulienda mwishu wa mwizi. No yalo wachanya sae. Neno na Mungu likaumiriwa. Anane onge gima na winjo. Mimi sikuwa na kitu cha kusikia. Sama ni chokuwa kurumo. Mkutano ikiisha. Tunulu ngejimono ngama negichano kubiogo chongepe. Watu waliitwa yule aliye na shida kuja gotike. Anane wuku muda vya gocho ngapenye mono nyosayo mia pesa diye chokuwa. Mimi nilitoka ni gotike chini limuga nipe pesa niende kwa mkutano. Sama nagiku muda gocho ngapenye. Nilipofika ni gotike chini. Kwa nakono nyosayo ni mia pesa muda diye gocho kuwa. Nikamwambia Mungu nipe pesa niende kwa mkutano. Sama ne waduga pinyodo. Dalawa. Tuliporudi kwetu. Na kuna mama ningena kwa diye pinyo. Abia diye chokuwa kapenye kindu. Nikamwambia mama nataka kuenda kwa mkutano kule kindu. Nukuna ninyo tena kindu wa diye chokuwa. Akademia mtoto wangu kitaka kuenda kwa mkutano. Yina muda tiri diga malu muda yudo pesa. Wate nikupele kupiki kandarasi upate pesa. Muda diye chokuwa. Ili uende na yu kwa mkutano. Alubena kumbu muda diye chokuwa. Ili vya nikuwa na tamani uende kwa mkutano. Sama na yudo pesa. Ilipo pata pesa. Kanisa nungulu gari maliji dike pinyi kindu. Kanisa litua gari mba watu unenda na ukindu. Sama ne wakiki pinyi kindu chengiti chareyo. Ilipo fika kindu siku ya Jumatano. Satani noka uweche na nulu kuyo kangea. Shetani lichukua mambo zangu wakaruweka nyuma yangu. Na nenu chimu mabeu micha mechokruo. Ilona chakula mazuri mba watu unakula kwa mkutu. Na chaku tingu nyiti joya alo. Ikaanza kubeba watoto wa ubiri. Kamu ndu joya alo mia nyiti ndo. Kama wake wa watoto wa ubiri wa minipa watu. Sama kikita kupinye chichela kama. Wakifika nimekaa kando ya mkutu. Pokitigio muna chimu mabeu muna chama. Wananilete chakula mazuri ni kuu. Na nenu kiki mabeu majichamo. Niliona mazuri mba watu wanakula. Sama nukiki chingiti chabizi. Ilipofika siku ya ijuma. Kia alo njili marane vijili marajiamo. Kama ijili na ubiriwa. Na nenu kaputu manukelu kudu wilo baru. Niliona kama ukiweta baliletewa na wilo baru. Nuchungu maluka injili kwa ujo kama. Nilisimama kama ijili natuwa. Uchaku watu kuringi kini jina changu watango. Akaza kusema kizukuko kwa watu kisema nimepona nimepona. Watu nanomio piwanga nuchue. Niuja melifanya machozi ikanitokea. Makoni enya sae. Nikasema ole Mungu. Anu manabilo kachangu ukoroma. Niliu nilikuja kama niko na shida. Nasibu nuki tutuukuma. Maduwa liweka magonjwa kwangu. Adoke penyika baluka okuwara. Narudi uko kama sija okolewa. Nasibu nungu dokunega. Osa waduwa narudi kuniuwa. Watu na emano ya oporona. Niuja munilifugwa matu ya. Sama nungi kutino machalo kodoma. Nilifika usiku kama huu. Nuopo kinyasai kaka wiju kupakinya saeni. Mungu alisifiwe jinsi mnasifu Mungu. Sama nuose cheku pakunya sae. Mwenye mkutano lishaongoza. Leje tishinya sahi nuchungu mwendo yalo watinya sahi. Mama ili enene lupiwe. Sama nuchungu mwendo yalo. Kama unene ilisimamisho kutisho. No, sama mwamara matayo. Alisoma niko ya matayo. Mwato ni biuru ila unuto mwajoni kina mwagango rumape. Alisima jioni kwa gublie memewa. Tuana mi ujua yo. Nami nita wapumzisho. Na yudo kane ngama tene kwa misigo roma. Nilipata mimi ni mdogo na mzigo imenichosha. Na yudo katingo misigo mapeko mboloya. Nilipata kama na beba mzigo zaidi yako. Na tingo wangama ngio nye temirwa. Nikatazama watoto wa mama yangu. Na yudo kanyo temirwa di mabari. Nikawaona wanaendelea vizuri. Ame majechina nuwa mama mondoronya. Nijuu shetani alikuja kunichukua. Sama na winyo kolara watu no. Nikusikia kieleza ya maneno. Na winyo kapiwa nganocha kulua. Machozi yangu ikaanza kudondoka. Na kuniruta kawuni wara. Nasema leo unaniokoa. Ukacha kitingi misigo nikadako go. Sisa bebea sigo nikirudina. Uka na ngeo ni papu nogo machalo nade. Nikujuu waje litua kiesi gani. Anagima ngeo ni nalungu ni Yesu warichunja jaricho. Nikujua nilita Yesu niokoe mimi wenda. Uka na ngeo ni nalungu doka di. Sijui niliita sauti gani. Mutako maranya saa inu bilo.
nikuja kene. Pata nolol mama dugu saboro. Asulangu ikapotea nikaruni sana. Sama mama tulwata mudabia nini. Wakati walinishika mikono niende nilale. Leo kanyali nyono penye mabere. Sigeeza kukanyaga chini vizuri. Upaki Yesu ruwa. Haleluya. Sama choku kunurumo. Wakati mkutano ilisha. Na dugu kangima katango. Nirudi kama ni mzima nimepona. Na saku mudadogi siku. Nikaanza nirudi shuleni. Mama so choku kumara puja puji turu wakanyo. Nani ingine ikatengenezwa kwetu. Sama na uwa kukawu kisiku mudabia choku. Wakati nitoka shuleni nikienda mkutano. No yalo watenye sae. Neno la Mungu likaumiwa. Sama nugi kichengi mapili kachoku kurumo. Fika jimapili kama mkutano imeisha. Mnyako mawude wangono kitu wapenyu munu uokodoa. Kama ni njira parko na chia. Tukiwa wasichana kumi na moja. Sama na wabidi pinyi munu uokodwa kumwaro. Tulikaa chini ya tuogeleshi kuokovu. Nuhu ya kudwa mugi kumromala. Alituogelesha mwisho kuromu takatifu. Muku ni nga maoge giromalera likimirua. Asima yule ana romu takatifu ni mtoto mame kujo na. Nado kichunya maku ni njira para gigini gini giromala. Asima hawa wasichana kumi wako na romu takatifu. Ani mabe unkanja sigu bino sanda. Kimi juu nimebaki kama madui ya tanitesa. Machino nomia doro nyo saigipi wanga. Iyo jam Na wadu wakunangeo ni nalungu safaradi. Sijui niliita safari gapi. Na poka kekoro malara nogore kuma. Na shukarabu takatifu ikaniangukia. Ana nadumu maoku nangi nadumu sachadi. Mimi nilinina sikujua wasanga. Sama na poka na poka safari kachilo kukwe. Nilipo abuka nikambuka sa kumi na moja. Nijo yalo nukita pini kichikuru na apara munadi siku. Maubiri walinikalisha chini kwa sababu nilikuwa na vaza sasa niende shule. Na yudo kaho kanyalu uoto. Nilipata kama siwezi tembea. Nikiweo kuna pingi kuna nibede pingi mosa. Katini wana disikulo kenyale disikuli bro disikulu ki. Hata kama utaka kuenda shuleni wezi yenda utaenda kesho. Singo mwene Roma lera nogo rengi mana. Yo siku Roma takatifu kaniangukia. Roma lera nema nogulu juchini manesa meparo na giri ekona. Iyo Roma takatifu nilitoo mapepa bali kwa andina nitesa. Yo wadu wakua regi singlo. Wezangu kutoka iyo siku. Roma lera nori itakanya temanyako. Roma takatifu ilinilina kama nigali msiana. Roma lera nono miyoko kitabura. Roma takatifu ilifanya siku weku wana ukuru. Roma lera nonogo wako daeoda. Iyo Roma takatifu ikachua nami kwa nyumbaya. Nisai lumi ya dechua genyitina bicha nogo sani. Munga lilipa mume na watoto watamu. Roma lera nozeka lukuda kita huju sebe no magiri nyima. Roma takatifu imepita na vieta kama kuna vita kali. Roma lera nema nugulu kumu kuma kona nyapena. Roma takatifu nilitoa nudu kishika mtoto wangu. Kasa tano siya malumu no nega na nyapi. Kama shetani ya minuka iwe mtoto. Nisai nudu kuna ngima mara nyapika juchino mako. Munga lidurishia mtoto ya maisha ya mtoto. Kaongeka daktari mabere manotano tila na kuwa. Kama sikuwa na daktari nzuri maneza kuna. Roma lera ne manudu kuna nyapi na mababu kaje chino senego. Iyo Roma takatifu lidurishia mtoto wangu babu kama shetani ya meua. Kutiko se changue. Akimaliza masama ini. Watuma na paro kumunye sati sire. Tena bandi likubuka kwa Mungu wa Israeli. Mama mechu na muna kone kwenye sayero kamano. Nazibisha ni mshukuru Mungu. Nikiti nyasetu na unge kimateke mutame. Kwa sababu Mungu wetu hakuna kila mbani gubu. Amora giroma lero manogo rengi manakapura nyapima nyako. Kurai Roma takatifu liye niungukia ni gali msiana. Usebiru na jagati. Amekuwa mulinzi. Usebiru na japuruani. Amekuwa mwalimu. Usebiru kure kine magengi mana. Amekuwa kwangu kwa maisha ya Mungu. Amoro kudu waru ukijoka maa. Kufurai na wokovu. Nyasaye mundo siru, nyasaye mundo guwedu. Hallelujah.